Waswahili walisema kwamba elimu ni bahari. Kwa hivyo ina maana kwamba elimu ina mambo mengi tu sana, yaani mambo ambayo ni chungu nzima. Kwa hivyo leo karibuni sana tuweze kusoma mambo kadhaa katika fahari hii au katika bahari hii ya Kiswahili au bahari hii ya elimu. Leo ningependa tuweze kuzungumzia ama tuweze kutofautisha kati ya kihisishi na kihusishi kama baadhi ya aina za maneno. Kwa hivyo aina hizi za maneno zinaleta utata kwa mwanafunzi na hata kwako mdau wa Kiswahili, wakati mwingine na kupatia hali ya utata ama kuchanganya maneno pale. Kwa hivyo tunaangazia kihusishi na kihisishi. Kutokana na neno lenyewe, kihusishi ni neno linaloleta uhusiano baina ya nomino mbili au baina ya maneno mawili. Pale tunazungumzia au pia inaweza kuwa baina ya nomino na kitenzi. Kwa mfano tuna mifano ya vihusishi ambavyo ni mojawapo juu ya, chini ya, kando ya, katikati ya, miongoni mwa, nje ya au ndani ya. Hiyo ni mifano ya vihusishi. Na mfano katika sentensi, ndege amepaa juu ya nyumba. Na mfano wa pili tuna nini? Paka amelala chini ya kitanda. Kingine, kikombe kipo juu ya meza. Kwa hivyo mifano hiyo ni mifano ya vihusishi katika sentensi. Pale tuna juu ya, tuna kando ya, kuna nje ya na kadhalika. Hivyo ni vihusishi. Tuangalie hili neno linaitwa kihisishi. Kihisishi nini? Kutokana na neno lenyewe, kihisishi ni neno linalotoa hisia za ndani za mtu. Hisia hizi zinaweza kuwa hisia za furaha, hisia za huzuni, hisia za maudhi, hisia za masikitiko. Mifano, tuna mifano ya vihisishi kama vile ala, salale, ebo, Mungu wangu, maskini. Hiyo ni mifano ya vihisishi. Mfano katika sentensi, vihisishi pale tunasema kwamba maskini, mzee yule ameanguka matopeni. Unaposema maskini ni hisia zako za ndani, inaonyesha hali ya masikitiko. Unamsikitikia yule mzee ambaye ameanguka matopeni. Kwa hivyo umetoa hisia zako za masikitiko. Mfano wa pili, yule anakula vigaga tena. Kwa hivyo ni jambo la kuudhi unapotumia ama mtu anapokula vigaga. Yaani vigaga ni kamasi iliyokauka. Unapomwona mtu anakula kamasi iliyokauka na labda ni mtu wa umri mkubwa kidogo, si mtoto, itakuwa ni jambo la kuudhi. Utasema yule mtu anakula vigaga. Kwa hivyo neno ni kihisishi ambacho kinatoa hisia za maudhi au kuudhika. Mfano mwingine, salale, kumbe alikuwa mwizi. Kwa hivyo inakuwa kwamba umesha shangaa ya kwamba yule mtu alikuwa mwizi. Na mifano mingineyo pia ipo. Natumai kwamba mwanafunzi au mdau wa lugha umeweza kupata tofauti kati ya vihisishi na vihusishi. Kwaheri kwa sasa.